chanjo. Kwa jina naitwa Mwalimu Konsolata Rugaba Kasusura, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Biharamulo. Napenda kuhamasisha kina mama wenzangu, kina baba, wananchi wote wa Biharamulo. Tuitikie wito wa kuwapeleka watoto wetu kuchanja chanjo ya polio. Polio ni ugonjwa mbaya sana. Nadhani tuna historia ndefu sana ya watu waliopata shida ya polio. Polio ni tatizo linataka kujirudia tena. Tunahamasisha tupeleke watoto wetu wasiambukizwe au wasipate tatizo la polio. Kwa sababu bila kuchanjwa utazaa mtoto mlemavu au mtoto anaweza kalemaa ghafla, hata watu wazima wanalemaa. Kwao tujitahidi kizazi chetu kisipate madhara ya kupata ulemavu, tukawa na walemavu wengi wasiokuwa na sababu. Na wahamasisha kina mama wenzangu, kina baba, tusiwafiche watoto, tuwapeleke watoto wapate chanjo hiyo ili tuokoe kizazi chetu. Chanjo ni kinga kama zilivyo chanjo zingine. Tusiogope wala tusidanganyane kwamba chanjo ina madhara, bali chanjo inaokoa. Karibuni sana na tujitahidi, kila mtu amwalike mwenzake, kila mtu amkumbushe mwenzake ili tuweze kukamilisha jambo hili. Asanteni. Asante. Chanjo hii mimi naifahamu kwa sababu nakumbuka hata mimi nilichanjwa. Na sisi tulikuwa tunachanjwa tukiwa mashuleni. Tulichanjwa na Mungu alisaidia, wengi tuliokoka. Na wengi ambao hawakuchanjwa, watoto wengi walipata ulemavu. Ulemavu wa miguu, ulemavu wa viungo vya jumla, wengine walikuwa viwete. Lakini baada ya kugundulika chanjo hii imechanjwa, tatizo hilo limepungua. Kitaifa tatizo la ulemavu wa watoto lilipungua kwa sababu ya chanjo ya polio. Kwa hiyo tusilinganishe chanjo ya polio na chanjo ya corona. Ni magonjwa mawili tofauti. Lakini hata tatizo la corona, wengi waliochanja imesaidia na imepunguza kasi kubwa ya tatizo hili la corona. Sisi wenyewe ni mashahidi.